Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo ziko na siri kubwa, naomba ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe katika channel yetu ya Tanzania ITV, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu cha kuzingatia na kupembeleza, uponyeze alama ya like na karibu ni kuhabarishe kwa undani. Rais wetu hapa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, hatimaye amekubali baada ya presha kuchacha dhidi yake, na sasa amesalimu amri mwenyewe. Kivipi? Unajua, watu wengi wamekuwa wakilia sana kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, kuhusiana na bei ghali ya mafuta na dizeli na mafuta taa hapa Tanzania, jambo ambalo liliweza kusababisha hata mrengo wa upinzani akina John Heche kumkemea na kumfokea kila wakati. Sasa amesalimu amri, vile unavyotazama kwa skrini yako hapo. Chapisho hili wamechapisha na kusema hivi: serikali yatimiza ahadi ya kushusha bei ya mafuta kwa shilingi za Tanzania 96. Yaani Samia alituwekea bei ghali ya mafuta, bei ilikuwa ya juu. Sasa baada ya shinikizo kuongezeka kila wakati, amesalimu amri, ameamua kushusha ama kupunguza bei ya mafuta. Najua kelele, yeye mwenyewe ndiye alisema kelele haiwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji hapa Tanzania. Sasa si amesalimu amri mwenyewe, ameshusha bei. Serikali imeanza kuonekana kusikia kilio cha Watanzania baada ya kushuka kwa bei ya mafuta mwezi huu wa 7 ambao tumeanza leo, baada ya EWURA kutangaza bei mpya kuanzia sasa hivi. Bei ya petroli sasa imeshuka kwa shilingi 96 kwa lita moja. Dizeli nayo imeweza kushuka kwa shilingi 151. Na mafuta ya taa, mtazamaji, nayo yameshuka kwa bei ya shilingi 242, huku lita moja ya petroli Dar es Salaam ikiuzwa kwa bei ya isiyozidi shilingi 3990 sasa hivi. Na kampuni hii ya EWURA imeeleza kuwa kushuka kwa bei hizo kumechangiwa na kutengamaa kwa soko la mafuta duniani kufuatia kupungua kwa mvumo ama mvutano wa Mashariki ya Kati, hali inayoanza kuleta nafuu kidogo kwa watumiaji wa mafuta nchini Tanzania. Sasa Samia ndiye ameweza kusalimu amri. Unajua, kuna wakati alikuwa anatudanganya hapa Tanzania. Mnakumbuka wakati alikuwa anatudanganya kwamba lita moja ya mafuta kule Marekani inauzwa mamilioni. Sasa alikuwa anaongea kitu yenye hakuwa anaelewa. Akasema sijui lita moja inauzwa shilingi 20,000 kule Marekani. Sasa ni wakati tuliweza kuconvert ama kubadilisha hela, tukasema kulingana na yale ambayo alisema lita moja ni 20,000 za Tanzania. Ukora. Alikuwa anatetea bei ghali ya mafuta ambayo tuliwekewa sisi wa Tanzania. Wamekula na mafuta mengine hayakuwa kwa soko. Mafuta mengine yalikuwa kwa store, yale ambayo yaliagizwa kabla ya mafuta kupotea. Wakaongeza bei ya mafuta. Sasa wamekulia, wametosheka. Baada ya shinikizo kuongezeka kutoka mrengo upinzani wa Tanzania, kutembea kwa mguu, hata mimi, ameamua kusalimu amri kwa kilio cha Watanzania. Ameshusha bei, ingawa hajashusha vile kuna stahili. Unajua, kuna kitu ambacho tulikuja tukagundua. Yeyote ambaye anaingia serikalini
anatafuta mbinu ya kukula. Nakumbuka wakati mmoja huyu Bashite, huyu waziri Makonda huyu wa mawasiliano habari, siku moja alikuwa anasema ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanapiga kelele kwa ufisadi, wakiingia serikalini wanajaa mafuta kwa mdomo. Yaani kuashiria kwamba wanaopiga kelele kwa kukula zaidi ni wale ambao hawana mwanya wa kukula, wale ambao hawajapata hela ama kazi ya kukulia. Eti kwamba hata wale ambao wako mrengo upinzani wakiingia serikalini wanajawa mafuta kwa mdomo. Yaani alikuwa anatujibu tu. Akina Samia, akina mawaziri yeyote ambaye yuko serikalini, huwezi kumwambia mambo ya ufisadi kwa sababu amejaa mafuta kwa mdomo, hawezi kuongea. Kumaanisha wamekulia sana lita hii moja vile tumekuwa tukiuziwa hapa Tanzania. Wamekulia, walikuwa wamejaa wa mafuta kwa mdomo, hawakuwa wanatuambia ukweli halisi wa mambo kwamba bei ya mafuta imeshuka. Sasa wamekula, wametosheka, hatimaye wamesalimu amri, kumaanisha hawezi kukemea mambo ya ufisadi na kutuibia hela zetu kupitia gharama ya juu ya maisha ambayo waliamua kuipandisha kwa kupandisha mafuta, kupandisha dizeli na mafuta taa. Mnyonge hana haki. Ndio maana tunapitia mengi hapa Tanzania, lakini siku moja huenda Mungu atasikia kilio chetu. Watanzania wakajitokeza, wakauawa. Walikuwa wanataka mabadiliko ya uongozi. Tarehe 7 mwezi wa 7, serikali imeogopa. Tuliona imemwaga askari kila mahali, Dar es Salaam kila mahali. Sasa wamepunguza bei ya mafuta kwa kuhofia gharama hii ya juu ya maisha ndio inalazimisha wanaharakati wa Tanzania na watu wa mrengo upinzani, viongozi kuandamana siku ya tarehe 7 kama njia moja ya kuzuia maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Hiyo isitoshe, maandamano yatakuwa huenda, kwa sababu wanasema wala ambao ni waandamanaji, sisi ni kuripoti tu, sisi hatuendi kwa maandamano. Sisi ni kuripoti kila ambacho kinaendelea, hatuendi. Wala wakupanga maandamano akina wanaharakati kupitia mitandao ya kijamii wanasema ya kwamba wanataka Tundu Lissu waachiliwe. Wanasema katiba mpya iwekwe. Wanasema tume mpya ya uchaguzi iwekwe. Uchaguzi mpya ufanyike. Sasa hata wakipunguza bei ya mafuta, ingawa wa Tanzania tumefinywa kupitia bei ya mafuta, maandamano huenda yatafanyika. Ingawa kuna ripoti za ndani tunazithibitisha zinadai kwamba Tundu Lissu watafunguliwa tarehe 6 kabla ya tarehe 7 kutimia, lakini tunasubiri ili tuone kama hilo linaenda kutimia chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Naomba nitamatishia hapo, tutakutana baadaye kwa kanda nyingine. Ikiwa haujasubscribe, chukua sekunde moja, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwa heri kwa sasa.